Okay guys, how are you today? Kwenye maisha yangu nimepanga kuwawezesha Watanzania milioni moja. Yaani idadi ya watu milioni moja kufikia uwezo wa kuwa mamilionea. Lakini milionea wa kibongo, manake Mtanzania huyu aweze kuwa na kuanzia milioni 100 kwenda mbele ndani ya miaka 20 mpaka 40. Nikimaanisha miaka 20 mpaka 40 hapa namaanisha kutakuwa na kipindi kile cha miaka kati ya 20 mpaka 40 ambao hapa katikati inacheza, inategemea na mtu labda kwa mfano kama kumwajiriwa aliajiriwa muda gani. Kwa mfanyabiashara ni ule muda ambao ameanza biashara yake mpaka muda, kwa sababu mara nyingi wafanyabiashara huwa staff. Kwa ndani ya miaka 20 mpaka 40 kwa mtu kutengeneza milioni 100. Na hii haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unafanya biashara, unafanya private sector, government sector, sehemu zozote. Na hiyo ndio main theme yangu, kwamba kuwawezesha Watanzania wapate elimu ya fedha ndani ya miaka 20 miaka 40 ijayo waweze kuwa mamilionea. Na it's very simple, nilishapiga calculation nyingi sana. Kwa mfano hebu ngoja tuchukue hii calculation afu tupige afu tuone hiyo milioni 100 na ushe tunaipataje na inatokea wapi. Kingine hapa simaanishi kwamba unaweza usipate. Yes, inawezekana ukafuata hizi nani zote na vile vile ukashindwa kufikia hiko kiwango, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Sasa leo kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka nifanye, nilikuwa nataka niwaeleweshe watu kuhusiana na mambo ya okay. Kwa hiyo kitu gani ambacho nataka niwaeleweshe watu ili waweze kuelewa kwa hapa, kabla tujaendelea mbele, hebu tuingia kwenye calculation yetu ya UTT-AMIS tuone single investment calculator lakini investment plan. Kwa hiyo hapa nakachofanya nifanyeje sasa? Tunaweka milioni 100 1 2 3 milioni 100 hii. Return yetu ya 12%, tunaweza tukakata 10%, maana yake size nani zimepungua sana. Okay, haina shida. Period ni 20 years. Sasa nataka niangalie, je, huyu mtu anatakiwa awekeze kiasi gani kwa hiyo miaka 20? No, sio hii. Single sum investment, monthly investment plan, monthly investment calculator. Single investment plan. Mbona imeniletea tofauti? Hii ni bilioni 1 kwani? Milioni 100. Kwa nini naleta milioni 10? Okay, haina shida. Hebu ngoja niangalie hapa, mbona sijaelewa vizuri. Hii inaniambia ni milioni 10 for 20 years. Napata milioni 100. Okay? What about, hebu tuangalie what about 40 years. Ngoja tuangalie, kuna kitu nakitazama hapa. Okay. Kwa hiyo kuna kitu kijakaa vizuri, monthly investment calculator. Hebu ngoja niangalie kwa mwezi uweke milioni 10 kweli? Watakuwa wamekosea. 1 2 3 12% for 20 years nakuja hivi, au niliweka bilioni 1? Calculator yetu, unaona hii ni bilioni 9. Hii itakuwa niliweka bilioni 1, iweze kuwa hela nyingi vile. Okay, haina shida. Hebu tuingie tena kwenye single investment plan. Hebu tuje kuona moja. Mbona hii milioni 100 ya kawaida? 100 1 2 3 laki 1 1 2 3 milioni 100. Why inakuja hivi? Mbona inakuja vingine? Aha, okay, basi nishaelewa. Haya, hapa nimepiga mahesabu ambayo ni tofauti kidogo.
Kwa hiyo hapa nimeshaelewa. Kwenye single investment plan kinachotokea ni kwamba kama nitaweza kuweka milioni 10, hii hapa inayoonekana hapa. Kama nitaweza kuweka milioni 10 kwa miaka 20 kwenye return ya 12%, maana yake miaka hiyo itakapofika 20 nitakuwa na milioni 100. Sawa? Which is possible. Yaani hiki ni kitu ambacho kinawezekana kwa mtu yoyote yule. Nakuja sasa kwenye monthly investment plan. Tunapiga expected amount ni milioni 100. 1 2 3 1 2 3. Expected return 12%. Period 20 years. Nataka niangalie kwa mwezi huyu mtu anatakiwa awekeze shilingi ngapi kwa miaka 20 ili aweze kuwa na milioni 100. Calculate tena. Tuone tunapata kiasi gani cha pesa ambacho kipo ili tujiridhishe. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba watu wengi sana, kuna baadhi ya vitu vingi sana hatuvijui. Na tunachukulia vitu wanaita granted, yani tunachukulia poa. Yani mtu unaweza kumwambia kitu ambacho cha kumbadilisha maisha yake, lakini yeye anaweza kaona, inaweza hasione. Kwa nini haoni? Haoni kwa sababu anakuwa na vitu vingi vya kimaisha ambavyo vinamzonga. Anakuwa na vitu vingi vya kimaisha ambavyo vinamfanya yeye asifikirie mbali. Na hiko ndo kitu kikubwa ambacho kinatokea kwa watu wengi sana. Kwa hiyo uwezekano, kwa nini nimeweka milioni 100? Ukiweka milioni 100 hata ikiwa miaka 20 ijayo, hiyo milioni 100 yako ukipata, unaweza ukaichukua ukaitumbukiza kwenye bondi, au unaweza kuitumbukiza kwenye bondi za serikali, au ukazitumbukiza bondi za UTT ambazo zitakuwa zinakupa return yako wewe ya kila mwisho wa mwezi 1%, which is 12%, which is very possible. Sawa? Ambayo 1% inakuwa angalau kidogo, inaweza kufanya maisha yako wewe nini, kwa sababu ukichukua 1%, yani milioni 100, hiyo ni almost milioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo unakuja kukuta hapa ukiweka 100,000 kwa mwezi kwa miaka 20, una uwezo wa kutengeneza milioni 100. Kwa hiyo hiki kitu serikali yenyewe ina uwezo wa kufanya hivi. Serikali inaweza kufanya hivi, na wewe mwenyewe binafsi unaweza kufanya hivi. Nia kubwa ya kuweza kutengeneza video hii ni kuelewesha watu kwamba serikali ina uwezo wa kuwasaidia watu wake wakaweza kufanya vizuri sana katika hivi vitu. Hebu turudi sasa, niachane na hiki kitu. Hebu nirudi kwenye calculation zetu za kawaida. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nahitaji kuvifanya. Kwenye leo nataka nizungumzie kuhusiana na kwa nini watu wengi wanalalamika kuhusiana na sheria mpya ya kikokotoo ambayo imetoka. Hii kitu nishaitengenezea video, nilielezea kuhusiana na mambo ya kikokotoo na nini. Serikali inakulazimisha wewe uweke pesa. Hebu tuchukulie mfano tu wa kawaida. Wewe unalazimishwa ukatwe 1%, 10% ya mshahara wako. Kwa mfano labda kwa private sector wanapigwa 10%, na mwajiri wake naye anapigwa 10% ya mshahara wake. Government 5%, government inakuchangia mwajiri wako, serikalini inakuchangia 5%. Hebu chukulia wafanyakazi wengi ambao wanaajiriwa na serikali. Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba katika overall yeye atakuwa analipa 10% ya mshahara wake. Tuchukulie tu kwamba wewe mwenyewe unalipa 5% na serikali inakuchangia 5%. Hebu tuchukulie scenario 3. Tuchukulie scenario ya mtu ambaye analipwa milioni 1. Tuchukulie scenario nyingine ya mtu anayelipwa milioni 1.5, and then tuchukulie scenario nyingine ya mtu ambaye analipwa milioni 2. Alafu najua hiki kitu nitakachofanya kinaweza kuwa complicated kidogo, lakini msiwe mna wasiwasi, naelewesha tu ili mradi muweze kuelewa. Baada ya hii pesa tutaigawanya kwa mtu wa milioni 1, wa mtu wa milioni 2 na mtu wa milioni 3. Sawa? Hao tu tofauti. Milioni 2 milioni 3 hatufiki. Ni 1.5. Okay. Kwa hiyo nitakuwa nimeiweka katika makundi ambayo yote, alafu tutapiga 10% ambayo watu wanatakiwa walipe. Serikali 5%,
Kwa private sector 10%, 10 mwajiri, 10 binafsi. Kama kutokana na mabadiliko hivi vitu tutakuja kuendelea. Kwa hiyo kuna nchi ambayo ilifanikiwa kabisa kwenye hili swala la wenzetu la mambo ya pension fund. Lakini wewe hauna ruhusa ya kuilalamikia serikali kwamba imekupangia asilimia chache. Ile ilikuwa ni kazi yako wewe. Oh, sisi tumepewa asilimia ngapi? 65. 37. 27. Oh, tunapewa asilimia hiyo na baki yote naenda serikalini. Guys, kama hautaki kupata shida ambayo wazee wengi au wazee wetu ambao wanastaafu kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 na kuendelea, hivyo vitu bora uvianze sasa hivi. Na hisi mnanielewa. Anza sasa hivi. Kwa sababu at the end of the day, leo hii una nguvu, leo hii unapata hela, leo hii unaweza kufanya kitu chochote. Mwisho wa siku, finali uzeeni. Ukifika uzeeni, hautakuwa na uwezo tena kutafuta hela kama unavyotafuta sasa hizi. Hautakuwa na uwezo tena wa kuwa labda na connection ambazo unazo sasa hizi. Hautakuwa na uwezo tena wa kufanya vitu vizuri ambavyo unatamani kufanya kama ulivyokuwa navyo sasa hizi. Ukichukua maamuzi haya mapema, uko uzeeni, utakuwa huna shida ya kuanza kuilaumu serikali kwamba imechukua hela zangu kama wazee wengi wanavyolalamika sasa hizi. Kwamba mtu labda alipewa milioni 100 ndo nani yake, unapigwa hapo asilimia 20 ngapi? 27 sio 23, hata sikumbuki, sio 27 sio 23. Ukipiga asilimia 27, kinachotokea hapo maana yake wewe unapata kama milioni 27 hivi, ambao ni kiunwa mgongo chako. Hii inayobaki milioni karibia 93, 73 inagawanywa kwa miaka 12. Toa milioni 100. Kwa hiyo kuonyesheni hapa. Sawa? Hii mbona inagawanywa kwa miaka 12. Iganya no. Inagawanywa kwa miaka 12, ambayo miaka 12 zidisha mara miezi. Kwa miezi inakuwa mingapi? 12. Miaka 12 mara 12. Miezi, kwa hiyo inakuwa miezi 144. Gawanya kwa miezi 144. Umeona? Kwa hiyo wewe kiwango chako cha pesa ambacho utakuwa unalipwa kitakuwa ni hiki, cha kila mwisho wa mwezi. Kuna calculations zinafanyika ambazo nje na hapa mimi nimeweka hii calculation rahisi ambayo watu wanaweza kaielewa katika hali ya kawaida. Okay. Tuachane na hivi. Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba ili usiweze kupata haya madhara na usipate hii hali, unachotakiwa ni wewe mwenyewe kujipanga. Unajipangaje sasa? Kujipanga kwanza inabidi ujue wewe mwenyewe unachangia kiasi gani. Mfano nimechukulia milioni 1, ambapo mtu anapata mshahara milioni 1, ukipiga asilimia labda 5 yake, hebu chukua asilimia 5, 5% yake ni shilingi 50,000. Huwa inapanda. Chukua 50,000 na chukua 50,000 ya mwajiri wako, 100,000. Najua kuna watu wengi hawafiki hii kitu jamani, kwa hiyo msione kama nini, hapana. Yaani nimefanya hivi makusudi ili mradi watu muelewe kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo 100,000 yako kiiweka, ukipiga mahesabu ndio unakuta kama hizi hesabu ambazo tumezipiga hapa. Lakini kumbuka, hiyo hela wewe kuweka mwenyewe, serikali ndio ilikuwekea. Kwa hiyo kama serikali ilikuwekea, yenyewe ndio ina control na hiyo hela yako, itakuwekea sera kulingana na wao wanavyojisikia. Kwa hiyo kama wakiweka kwa mfano, kwa sababu sehemu wanazowekeza hiyo hata asilimia 12 mara nyingi huwa haifiki. Kwa mfano ukiwekeza kwa asilimia 10. Sawa, ukiwekeza kwa asilimia 10, hebu ngoja tuweke hapa. Yes, this one here. Labda for 10%. Ngoja. Hii monthly investment plan, okay. Tuchukulie 100,000 for 10% for 20 years. Milioni 76.